Desturi za harusi. Desturi za harusi ni nyingi duniani. Kwa mfano, Afrika Mashariki pekee ina desturi za aina nyingi za harusi. Kila kabila lina desturi zake. Kwa hivyo, utawaona kwa mfano Waswahili wa pwani wakisherehekea harusi tofauti kuliko Wakikuyu au Wamasai. Kwa kiasili, mvulana akitaka kumposa msichana huwaambia wazazi au wazee wake, na wao humpeleka mjumbe. Yule mjumbe hupelekwa ili atoe posa za mvulana kwa wazazi wa msichana. Mvulana akikubaliwa huambiwa atoe mahari fulani kama ng'ombe au shilingi 2,000 na kadhalika. Baada ya hapo, mipango ya harusi huanza. Lakini kwa sababu ya dini kuu kama Kiislamu, Kihindi, Kikristo, Kiyahudi na kadhalika, wale watu wa kabila mbalimbali hufunga ndoa za harusi zao kufuata sheria za dini hizi. Basi, Wakristo wa yale makabila tofauti huoana kanisani na huozwa na padri au kasisi, na wengine huozwa msikitini na kadhi au sheikh kama ni Waislamu. Ijapokuwa watu wa makabila yote wanaweza kuoana kanisani au msikitini, wengi hufanya sherehe za kienyeji baada ya au kabla ya kuoana kidini. Siku hizi, watu wengi wa mjini hufanya karamu moja badala ya kufanya harusi ndefu, yani kuwa na sherehe ya siku nyingi kama watu mashambani. Kwa kweli, mtu kuwa na harusi kubwa siku hizi lazima awe na pesa nyingi. Maswali. 1. Harusi za Waswahili wa pwani ni kama harusi za Wamasai au Wakikuyu barani? 2. Mahari ni nini? 3. Waswahili hulipa mahari gani? 4. Kama Wakristo wakitaka kufunga ndoa, lazima wafanye nini? Waoane wapi? Waozwe na nani? 5. Kama Waislamu wakitaka kufunga ndoa, lazima wafanye nini? Waoane wapi? Waozwe na nani? 6. Mtu kuwa na harusi kubwa siku hizi lazima awe na nini?